course. Unajua huyo mzungu, nashukuru Mungu sababu mzungu anatoka kwa familia ya King. Na niko na bahati sana. Sasa hivi nimeanza kupanga mambo ya ndoa juu niko na bibi wawili. Mmoja anatoka kwa familia King Charles. Huyo mzungu na mmoja ni Charlene Ruto. Sasa nimeanza Charlene Ruto yake sio ngumu. 1100 tu ya marriage certificate. Juu wako na pesa wako na mali. Mimi ndio watanisupport, mimi nitapeleka hata kama ni paka. Mzungu pia nikishachangishiwa 1,000,000. Hiyo ingine, mnajua siwezi peleka kitu huko. Nitakuja ni mzalize kama sahia kuna mimba. Akisha zaa hivi ndio tunalipa 1,000,000. Analetwa mtoto hapa. Ama ninawacha mtoto huko na jifanya nimesahau. Anakuwa Obama. Lakini nataka mjue hii mtoto ni mbegu ya Kenya, original. Yeah. Mombasa kitu ya kwanza nilienda kwa Grand Luo Festival. Kitu ya pili nilienda kufurahisha bibi yangu huyu mzungu. Kitu ya tatu nilienda kuoga na maji ya chumvi. Nilienda kuoga na maji ya chumvi nikuwe mweupe. Venye mnaona sasa mimi ni kijana handsome, brown, tall, dark skin, blue and white and black and green. Hiyo ni kala yangu. Nimekuwa handsome kupita. Yeah.